Sensa ni zoezi linalohusisha ukusanyaji wa takwimu za idadi ya watu pamoja na makazi. Zoezi hili linafanyika kwa mujibu wa sheria ambalo lipo kikatiba na huwa linafanyika kila baada ya miaka 10. Kwa hiyo mwaka huu 2022 ni mwaka ambao tunaingia kwenye zoezi la sensa. Wito kwa wananchi, tujitokeze siku ya tarehe 23 ya mwezi wa 8 ili tuweze kutoa ushirikiano kwa makalani ambao watakuwa wameandaliwa, watakaozunguka katika vituo mbalimbali na mitaa. Kila mtu ambaye atakuwa amelala katika eneo ambalo siku ya kuamkia tarehe 23 atakuwepo, basi tungependa ahesabiwe na ahesabiwe mara moja tu. Tutakuwa na makalani, lakini pia tutakuwa na wasaidizi katika hivi vituo na tutakuwa na viongozi mbalimbali ambao watasimamia. Kuna umuhimu mkubwa sana wa wananchi kushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi. Kubwa inawezesha serikali kuratibu na kusimamia utoaji wa huduma za kijamii, mathalani katika upande wa elimu, afya, maji, miundombinu, kwenye kilimo. Unapojua idadi ya watu ambao wako katika nchi, inawezesha kuona namna ya kuhudumia kundi au makundi haya au watu wanaonufaika na hizi huduma. Kwa hiyo nitoa wito kwa wananchi wa wilaya ya Ilemela, wananchi wa mkoa wa Mwanza na Watanzania kwa ujumla, tuweze kushiriki zoezi hili ambalo liko mbele yetu.